Something about you feels so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul back to life, was living. Now it feels like every part of me is dying. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. What's up, my good people? Assalamu alaikum. It's your girl Mariam Ham. If you're new here, you are most welcome. Please consider to subscribe, like, share, and comment. And if you are alternate subscriber, thank you very much for the support. I really appreciate. In today's video, as usual, it's all about cleaning and cooking. And today we are doing our holiday routine. Watoto wamefunga shule, so niko na wasichana kwa nyumba. Apart from Amina and Abiba wameenda madrasa, tumebaki na Saumu, Sharon A, Sharon B na Grace. So hawa wanafanya kazi za nyumba. Okay, hii ni juice. Hii juice I think nimefanya recipe. Ni ya maganda ya mananasi, ndimu na tangawizi. Ni kama concoction ndio tunachemsha. Huyu ni Sharon A. Sharon A yatosha vyombo. Then Sharon B ndio huyu ambao wanafua nguo wakiwa na Saumu. Kama uliwatch last video ambao nilipost latest, kuna some girls niliintroduce kwa my family ambaye ni Sharon B. Tunaita Sharon B kwa sababu tuna Sharon, kuna Sharon A na kuna Sharon B, alafu na Grace. So hao ni watakuwa part of my family. Hii ni juice ninaweka. Hii juice ni kama concoction, ndio yenye ambayo unachemsha. Hiyo ya maganda ya nanasi, ndimu na tangawizi. Alafu hii nanasi nitakatakata, nirudi ni blend. Kublend, kuna recipe nimefanya iko kwa among my videos, the latest tu juzi. Nimefanya hii concoction ya maganda ya mananasi. Kama uje watch, please enda ui watch. Leo hakuna kazi yenye mimi nafanya, mimi kazi yangu tu ni kupika leo. So leo niko na recipe kiasi nitashare na nyinyi. Cause napika keki, nitapika biryani na nitarudi nitapika pizza. Hii keki ndo nimeanza nayo, nimeanza na kublend sukari na mayai. Mayai nimetumia 5 na sukari nimetumia 250 grams. After kublend ikakuwa white, nitarudi niweke mafuta. Mafuta tena nimetumia 250 grams. Ikisha jiblend vizuri, nitarudi niweke hii mixture ambao nimeblend kwa bakuli. Then nitarudi niweke, natumia sifrezing. Mimi wanapenda kutumia sifrezing kwa kubake. So nitarudi niweke kwa mashini, niweke hiyo mixture, then nirudi niweke unga yetu. Nikoroge vizuri na mashini, alafu nitaeka kwa baking tin yetu. Nimesahau kuambia flavor, nimetumia flavor ya pineapple. Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of service. Come help me now, I'm fucking nervous. I'm trying but can't scratch the surface. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'd lose you if I didn't. Can't wait for what we're missing and compromise. Say goodbye. Oh, if I
Kwa tin tapaka mafuta. Mafuta huwa inazuia keki kushika chini ama kukwamilia chini kwa tin. Nitarudi niweke kwa oven. Oven nimeweka moto ya 180, moto ya juu na chini, alafu nitaweka for 60 minutes, hiyo ni kitu 1 hour. Alafu mimi huwa napenda nikifanya kazi ama nikitumia vyombo ninaosha. So nitasaidia warembo kuosha hizi vyombo ambazo nimetumia kukoroga nayo hii keki yetu. Aki guys, msijali, mimi huwa napenda kutumia shopping bag kuosha vyombo. Huwa naona ikingarisha. By the way, mimi huwa natumia shopping bag na kipande. Warembo washamaliza kufua, sasa ni kuosha varanda. Leo varanda wanaosha mpaka hizi mishipi ambazo nimeweka maua. Na by the way guys, sijui ni chama ingine nitapata ninunue nyungu za kupanda maua, cause hizi nini zangu za plastic zimeisha. Hizi ambazo nimepandia maua zimepasuka pasuka. Inshallah nikipata chama ingine nita invest kwa hizi pots za kupanda maua. Wakati keki iko kwa jiko, kwa wale ambao wananijua, okay, mimi ni DJ. Kwa wale ambao wameona videos zangu, mimi ni DJ, napiga DJ kwa harusi zetu za Waislamu. So naweza kuwa na job on a Saturday, ndio nataka kufanya rehearsal kidogo, nifanye mazoezi kiasi. Alafu after hapo tutaanza kutayarisha lunch na supper. Mimi ndio anajiconnectia kila kitu, hata nikienda job huwa anajiconnectia kila, yani hizo waya mimi ndio huwa ninajiconnectia. Oh.
Tumaliza kazi, watanisaidia kuprepare vitu ambazo nitatumia kutengeneza nazo. Hii ni kuku saumu anakata. Ana nikatakati yake sitaki hii ngozi. Nataka nyama za ndani kuzi kuku ndio natumia kutengeneza nao pizza. Wanapenda kufanya kazi music ikio nile sitaki kuweka sana kwa sababu ya music copyright. So hapa tunafanya kazi tukisikiza music. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind, and then you came over and you showed me love that. Hii kitunguu nitatumia kutengeneza nao biryani na pia pizza. I never had seen before. Now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you. Tunataka kuintroduce paka kwa hii nyumba. Okay guys, mimi si fan wa paka, but watoto wangu wanataka paka sana. Hii ni mchanga walikuwa wameenda kutafuta yenye itatumia kama choo yao, wanatoa kwa nyanya yao. So waliambiwa watafute mchanga, alafu after hapo ataendea paka. Then wameambiwa, I think wameambiwa waikaushe kwanza kwa sababu mchanga yenyewe inakaa ni baridi. Nitaanza kukanda unga ya pizza, nimetumia all purpose flour, alafu nitatumia chumvi na yeast peke yake. Then nitarudi nikande mpaka unga ikue soft, alafu after hapo nitaacha iumuke kitu kama 1 hour, half an hour hivi.
Hizi hoho ndio nitatumia kutengeneza pizza. Natumia red capsicum, yellow capsicum na green capsicum na vitunguu. Hizo nza kutengeneza pizza. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you. Hizi ni viazi za biryani, ninaweka food color. Okay, huu ni Sharon anaweka, ninawafunza kupika biryani. After kuweka food color, tutarudi tuchome kwa mafuta. Biryani yetu napika biryani ya nyama. So Saumu anakatakata nyama, na nyama ya biryani itakani kidogo, inatakana kubwa kubwa. Okay, nilimaliza na mazoezi yangu. Mashini pia inataka kupumua kidogo, so tulistopisha music. Jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't. Wali decide wapike Indomie lunch. Okay, watu wangu wanapenda Indomie. Au anaweza kula Indomie kila siku. My hubby alikuwa amefunga, huwa anafunga Monday na Thursday, yani ku fast. So waliamua wapike Indomie, alafu usiku at least tupike chakula poa yenye hata hubby akisema ni kufungua. Atafungwa na chakula poa ama atapata chakula poa ya kufungwa nayo. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. Later. Nitaanza kutayarisha supper yetu. Okay, nitaanza na kuchemsha nyama kwanza. Hii ni biryani napika. Nitaanza na kuchemsha nyama kwanza, na nyama naweka na hoho na kitungu. Alafu nitaweka na kitungu saumu na tangawizi kidogo. Then nirudi niweke kwa jiko niache ichemke mpaka maji ishe. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Wakati vitunguu zinaiva, nitaanza kuchoma viazi. Viazi ni zile ambazo tulichonga, alafu tukeka food color ndani. Na ukeka food color, usiweke kama iko na maji. Uweke, uoshe viazi vizuri, alafu wache zikuwe dry, ndio uweke food color.
I'm falling, the cityscape by night. Wanna catch in my photos where you go. Every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Nikimaliza kuchoma viazi, nitaanza kuchoma vitunguu. Vitunguu nazo nitazichoma mpaka zikue golden brown. Then to blend nyanya, hoho, kitunguu saumu, tangawizi na maziwa mala, hii tutatumia kutengeneza nayo biryani. Hii ni cheese saumu na grate, hii itatumika kutengeneza pizza. Nitarudi nikaange ile kuku ambayo saumu alikatakata. Ninatumia kupikia nao pizza. Ninakaanga na chumvi na curry powder. Okay, napenda kutumia black pepper lakini kwa saa hii sina. That's why natumia curry powder. Hii ni ile juice yetu ama concoction. Okay, saumu ndio ana i-blend. Ataka sukari kiasi. Okay, kama uko na asali unaweza weka. Nimesema tume-blend maganda ya mananasi, ndimu na tangawizi. Alafu tutarudi to blend hiyo maji ambayo tumechemsha nayo na hizo maganda zote, then tutarudi tuongeze nanasi. Hii ambayo naongezea ni hibiscus. I think nimeipronounce vizuri. Hibiscus pia nao ni mzuri. Okay, hii ni dawa ambayo tunatengeneza. Ni juice na the same time ni dawa. Hapa na nikupack na pack. My hubby anaenda job na amefast. So ninampakia keki na kuna muhogo ilikuwa imebaki kiasi na chai. Then after job ndio atakuja kula biryani. Keki yenyewe ilitokea mashallah, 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 mashallah.
Nyama yetu ishaisha maji, imeshakuwa soft already. So tarudi tuweke ile mchanganyiko ambao tuliblend ya nyanya, hoho, kitunguu saumu na tangawizi na maziwa mala. Alafu tarudi tuweke viazi, then pilau masala. Alafu tutarudi tufunike, tuache mpaka viazi ive ile yenye ukiguza inapondeka. Mchuzi yetu ya biryani iko ready, so tutaweka mafuta kiasi na tomato paste na kitunguu. Nitarudi sasa ile kitunguu ambayo nilichoma ndio nimwagie juu, tuache kitu kama dakika 10 hivi, mchuzi itakuwa ready. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. Doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. Ito. Ito. Mchele nilichemshia off camera kwa sababu okay, gasi yangu imeisha. So nilikuwa naichemshia nje na kulikuwa na giza, kukuwa light poa. But nilichemsha wakati imeisha maji kabisa, nikakoroga food color. Okay, in case kama uko na turmeric unaweza tumia. Nikakoroga kwa maji, alafu nikamwagilia round. Alafu after imenyauka kabisa kabisa, ndio nitarudi nipige mwiko kama ambavyo unaona nikipiga kwenye video. It's not enough. I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in. I'm falling. The cityscape by night. Wanna catch in my photos where you go. Every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights. The Stockholm lights. Nitamalizia na kupika pizza, unga yetu ndio hiyo ready ishaumuka. Nitarudi niweke kwa heat na ambayo nita bake nayo. Alafu nitarudi niweke yellow capsicum, red capsicum, green capsicum, alafu na kitunguu ambazo tulikatakata na nyama ya kuku ambayo tulikaranga. Alafu nitarudi nimalizie na kuweka cheese juu. Nitaiweka kwa moto ya 180 ama 160 hapo dakika 20 pizza yetu itakuwa ready. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. Sosi yangu, okay, nime blend nyanya. Nimetumia maji kidogo kublend kwa sababu blend yangu lazima utumie maji. So nikarudi nikaiweka kwa jiko, ikachemka mpaka hiyo maji ikaisha. Step beyond our door, oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling, the cityscape by night, wanna catch in my photos, where you go, every corner twice as bright, there'll be my treasures forever, when I can hold you tight, I'll see the Stockholm lights. Sometimes and I can't seem to find a light between
the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Itatoka tu, wachane tu na hayo. Unajisikia? Sasa yani kwa mashallah yenyu waifu. Iko aje? How is it? It is very sweet. Mhm. Wishina. Iko aje? Hey, like that. Very sweet. Na. Tamu. And you? On point. Wow, thank you. Delicious. Wow. More water. Eh, pati tu yuko pizza ni kubwa. Hamwezi wale. Iko sawa? Chumvi? On point. Aya, sawa. Pati tu ilikuwa tu ni kuonja. But si ingine ni asubuhi.